our PS, our CS, ya claim, ya kuonyesha wakulima wale hawakulipwa sawa. Na ya kuonyesha wafanyikazi wale walikutwa na liquidator hawakulipwa. So wale wamebaki afadhali tu wa enjoy the benefit sir. Thank you very much. Swali lingine ni wale waliingilia wakauza vitu ya KPCU wanaulikana. Na afadhali tuambiane ukweli. Your slogan is very important to us. Ndebe di Murathe, yule alikuwa secretary wa Jubilee, ni mmoja ya wale waliuza hiyo vitu ya KPCU. Chama ni Gatei, ndiye alikuwa chama ni wa KPCU by then, ni mmoja ya wale waliuza vitu ya KPCU, together with the board which was there by then. So nakwambia, usiogope Murathe, usiogope Gatei, tuko nyuma yako sa. Na ukiingilia hapo, tutafurahia. Na waliweke hiyo makaratasi yetu kando. Hata mwa walikuwa. Tuambia nini kweli, vile mheshimiwa DP anasema. Thank you, sir. Again, ya mwisho. Farmers, wala wanja lipwa, ningependa PS, tukae pamoja, nikupatie list ya farmers wale hawakulipwa. Ukiona wamelipwa ni sawa. List ya wale wafanyikazi hawakulipwa naye nikupatie, lakini uko naye nikuletea kwa ofisi yako. I know that. So ningependa tu mkubwa au DP au DP na kurudishia shukurani tena kwa bire.